Ganda ganda nikiganda na ganda eh? Ile kuganda mara kwanza ya pili akanibandua na teke kule, mara tatu kanibandua teke la tumboni kule, nikabaki sinielewe yani kabisa, ule mtu ni hatari. Kwa blazo je kukutana na kipigo wewe? Mimi siku tatu sijakuja hapa, siku tatu nilikuwa nimelala. Kichapo cha yule jamaa kauzu. Jamani hatari, anapiga taekwondo si taekwondo. Unakumbuka siku imekuminya sana hivi, kipigo kinaweza kufanana na kile kilicho kuminya kile. So blaza wewe maumivu jua maumivu, wewe unaanza kulipa maumivu jua maumivu. Ulinipiga mimi na kusimulia kipigo hapa. Yule jamani hatari, acha na kipigo ambacho ulinipiga, ulinipiga. Yaani yule mtu ni hatari hakuna. Lakini mimi hawezi mdogo wangu. Mimi mwamba. Alisikia mwamba. Mimi ndo mwamba. Oya. Tuna wakusini. Oya, oya acha nenda nao mambo. Vipi mwanangu, kwani ilikuwaje? Usikadi, yaliyo nikuta siku tatu ambazo sijakuja. Jamaa anapiga ngumi ni balaa. Anapiga asogei. Anapiga na kugandisha hapo hapo, nabaki umestop hata kukoa mate yato. Mate hayatoki. Msikadi kaenda enda hewani hivi. Haongei kama bubu lipo lipo tu hivi. Sikuwa nimfuata nyuma mimi naongea na simu. Mshikaji sio kusimulia. Mshikaji mmoja. Wa digi. Sawa, mtakutana naye. Mtafanyaje? Sasa hapa cha kufanya. Tumtafute. Eh? Tumtafute. Nani? Ah, mimi siendi, mimi huko siendi. Wewe. Utatupeleka sana mimi huko kikana. Mimi siendi hapa na mimi huko mimi siendi huko kumtana naye akamtafute. Kwa kipigo kile tena mimi nikalae siku tatu. Mimi nani? Mimi nani kwako? Sawa blaza. Mimi nani kwako? Blaza, wewe ni blaza, wewe ni blaza. Damfinyanga. Eh, damfinyanga kama kikando cha mandazi. Wewe ndio mtu yule mtu mtani hapa. Blaza, yule mtu mtani hapa ni hatari, ni shida. Wewe unafanyaje? Wewe. Tunaenda twende. Tunaenda. Tunaenda twende. Oh, twende tu basi. Sikizeni. Eh? Unasemaje? Usiende, yani wewe unaanza kutuingilia kazi zetu sisi. Lakini sio, sikiliza kaka. Ubi bani. Sio hivi. Eh? Wewe unaanza kutukataza sisi tusiende tunakotaka kwenda. Wewe ni kama nani? Sio hivyo. Eh? Ila msiende huko. Dada, achana sisi. Wewe vipi? Sasa hizi chakula nitamletea nani? Hicho chakula kale mwenyewe na watoto zako nyumbani. Si hatutaki saizi masuala ya kula kula. Kula sisi hatuna appetite. Lakini kumbuka mnipa hiyo oda nyinyi. Ah, keta si yako dada, keta si yako. Dadi nako sileke. Basi nilipeni deni langu. Utajua, utajua hata mimi. Lazima nimtafute na nitamfinyanga. Anza kuletea salamu mimi salamu za kishamba. Ah, kwa kitu nitakachomfanya, hawezi kuja kusahau. Maisha nina naye huyu mjinga huyu. Au. Lazima mtu mwenyewe si ndio huyu hapa. Ndio yule pale. Ah, wewe mdogo wangu acha masiala. Mtu mwenyewe mlembo yule pale. Au umemsingizia ni umemfananisha mdogo wangu. Sasa mimi huko siendi huko. Eh? Ndani maji mkaite mma. We, acha ma, acha masiala mdogo wangu. Mtu mwenyewe huyo mbona mlembo kabisa huyo hapo mtoto. Ah. Acha mambo yako wewe. Mwanangu. Mpoe, hao wamemfananisha ni mbona jamaa mwenyewe anakaa mlembo kabisa huyo hapa nini? Mchikaji. Sasa tukamchakaza hapo tukamuonea ni ingawa kesi watu. Oya. Sinakuita wewe. Ué! Wajifanya mwamba, eh? Wajifanya bugu, eh? Situshaizi guwa mabugu wakasemi.
sasa ngoja nikuminye nionyeshe kazi. Vipi huyu? Huyu anajikuza nani huyu? Zombie au vampire? Oya, vipi? Kijitu kama hivi bana. Ndio vinakulia kwenye dampo, chini ya miembe. Havina kwa kulala, vimelelewa kwa ukoko hivi. Havina malezi ya baba wala mama.
Koya. Wapi sasa? Wapi? Nilikuwa nakuja. Kwa kuja wapi wakati unataka kurudi pale? Kuna kitu nilisahau. Ndio nimekumbuka nilipofika pale. Ah, unajifanya mjanja sana eh. Akati nakuona kabisa pale nakuita unataka kurudi umechungulia kwenye costa pale nakuita unataka kurudi. Na yule roboti yule pale yule ametushikashika juzi yule pale. Ni bwana yako yule. Mchumba wako yule pale yule. Hapo wewe ikawezekana wewe hapa ndo umetugeuka. Mtumie yule jamaa yule. Hapa unakataa nini wewe? Hapana. Eh? Hapana. Half sister, angalia sana kuheshimu. Sawa. Na kuheshimu sana. Kwanza uchezea michezo michafu. Sasa tunahitaji tikadi hizo au si? Ushasikia? Mimi nakuheshimu sana. Yule mtu nini? Kwanza sana kueleze. Bwana wako yule. Unakataa nini? Kwanza sana nieleze. Unieleze nini? Tembea. Sasa tunaona kabisa yule kanyaga hapa gereji. Eh. Na deni lako sikulipi. Nenda bana wewe vipi? Sio kupiga screen hapa. Shampasua mtu ubongo hapa juzi juzi waanza kuletea masiara mimi. Shampasua mtu ubongo sio ulipigwa wewe na yule jamaa sasa unapiga mwanamke na yule dada na. Tumia hivyo hivyo. Unaongea nini wewe? Unaongea nini? Unajua nini nyie? Ataongea nini yule mnafiki mtupu? Bwana una kitu zafia anajua bwana. Anaelewa nini yule mwanamke tu kama wanawake wengine? Wewe vipi? Anataka kuongea wewe ndio umemtaka makofi. Ataongea nini yule? Anajieleza takini. Wewe baba tu mwenye hapo kama yeye watu mshangaa. Ushakuwa mdogo wangu na vimba. Kuna vimba mdogo wangu. Amna naomba kosea bwana. Amna noma. Umekosea. Umekosea nini? Ah, hata umuulize kwamba wewe vipi? Mtu anakuongea unamwambie. Lakini anatukataza. Wewe kwa ni mtoto mdogo sana usizungumze chochote sawa? Wewe niongee na blaza zako. Sikia bwana mkubwa. Yule ndiye aliyetupambanisha na yule robot. Wewe unakumbuka siku ile tu? Wewe unakumbuka siku ile aliyokuambia? Yule pale ndo alichongelea sisi. Hamna. Mshauri kwa sababu bila yule kuja kule yule roboti. Yule asingejua kama sisi tupo kule. Nani alijua? Na huyu mwanamke ndo anaingiaga mgangu. Acha sasa aongee. Ah, wewe naye. Acha mambo yako wewe. Wewe kabuda njoo bwana, achana naye huyu na wewe. Njoo, achana naye huyu bwana. Vipi? Ah, achana naye bwana njoo. Njoo bwana mdogo wangu. Mshikaji. Ila mimi baza tsai sijapenda. Baada kutafuta solution, waanza kusikumpiga mwanangu. Ni mdogo wangu, sikieni wadogo zangu. Niwaambie kitu. Yule jamaa yule robot yule. Dawa anayotumia. Mimi naifahamu. Dawa gani yule? Anatumia dawa yule mimi naifahamu. Sasa ile dawa ile ndio ndawapie ninyie. Alafu na mimi natumia. Sasa tutaenda kumvuruga huyu. Yule ni mtu wa kawaida sana, lakini anatumia dawa. Bwana sikia kitu kingine. Nimepata. Sasa umeongea point. Jinsi alivyonitaka siku ile. Aki ya Mungu hiyo dawa tukachukue. Mimi naambia aki ya Mungu. Hiyo dawa kwenda kuchukua. Uliona kama wanajeshi wa mkwao? Eh. Wapeni hiyo dawa sasa. Ama atakayeondoshwa. Sasa vitu hivyo ndio vilikuwa vya kuongea. Sasa unampiga yule. Unampiga sister mfanye nini? Hivi ndio vilikuwa vya kuongea. Ndio nimepata experience jamani. Sana. Kwa kinachotakiwa sasa. Kitumie hiyo dawa tumpatie. Hiyo dawa unayo au kwa sehemu kwenda kuchukua? Hiyo dawa ninayo. Ndio maana nimeongea. Kwa nadhani basi mambo ya maana. Mambo ya maana mdogo wangu. Hizo hapo. Yeah. Yeah. Wangu usiogope mambo ya maana. Mambo ya maana. Fresh lini. Yeah. Ndio mambo alikuwa kuongelea unaanza kumpiga piga dawa.
Nikiboko chanye nafanya huu mwamba ndamu nyinyi yani yani leo chanye ndamfanya kutumia uwezo wa hii dawa sipati picha hiyo dawa mashine doko yani nakwambia anagongwa tu vizuri na muda unabaki ile pale ni kigongo ile pale ni kigongo oya madogo mchizi mwenyewe si yule bado. Mtoto usiye kuwa na baba wewe. Unabonda wewe. Ah!